hatuwezi wacha kusimama na Raila Odinga. Hata mkisema nini, hatutawacha kusimama na Raila Amolo Odinga. Na naambia vijana, Raila ashapigana pati yake, pati imebaki ni sisi vijana. Musikimbie Raila Odinga na kina James Orengo, Gitovi Manyara, Paul Muite, wakina Mata Karua, Wangari Maitha, wakina Fibi Asio, walipigana nini yao. Ni wakati ya sisi vijana, na walianza kama ni vijana, sisi pia lazima tupigane. Hii inchi ni inchi yetu. Hii inchi si inchi ya Ruto peke yake na Gachagua. Hii inchi ni inchi ya Wakenya. Na hakuna unga ya polisi, hakuna fuel akiwacha gari ya polisi akienda kwake, hakuna fuel ya polisi na hakuna fuel ya raia. Kwa sababu huwezi jua kesho. Unaona, na nyinyi pia mko na watoto. Huwezi jua kesho utakuwa upande wa upinzani au utakuwa upande wa serikali, na ule mtadakuwa umechukua uongozi vile mnafanya leo, huko mwingine pia atakufanyia hivyo. Mambo mengine. Hiyo siku nikishikwa uda wakatengeneza area, nilisimama MCA Sote B ambao ni starehe constituency. Walienda wakatengeneza maandamano, wakakuwa wanatengeneza maandamano na jina yangu. MCA ambaye alichukua landmine na Ruby South, wakatengeneza maandamano, wakatoa vijana wale wametoa. Vijana wakachoma tayari kwa barabara, isemekane ni Azimio ni Gaucho ndio ameunda. So hizi plans zote, hata hizi vitu unasikia watu wamenyang'anywa kwa barabara, watu wanapigwa kuni nini, ni government wana fund vijana wengine ili ionekane ya kwamba upinzani wanaumiza watu. Saa hii vile tunaongea, wame risk mpaka maisha ya wana media. Wanakuja askari na kuja juu media, hizi online medias ndio imefanya sauti yetu inasikika. Hizi online medias ndio imefanya watu wanajua wa Kenya na watu wa nje wanapata information haraka. Sasa hivi wamekuja ili waweke au watu online media waanze kukua kwa kufia. Kwa sababu ya nini? Hawezi enda, vijana wengi hawana kazi na wamesoma mambo ya wametoka college, wamesoma mambo ya kuchukua mambo ya media. So au vijana wameenda wakachukua simu, wengine wamechukua simu loan ili apate viewers, apate content ndio aishi. Sasa tena maskari wakaona hapana, hawa ndio watu wanafanya Wakenya wajue kweli. Wanakuja wanajifanya tiao pia wanachukua wana record, alafu wanaenda kushika watu ili Wakenya waanze kulaumu au wana media wote ya kwamba ukijana akienda, kama ni kijana kuna simu ama kuna kamera anaenda kuweza kuchukua rally ama kuchukua maandamano, wa raia waone ya kwamba au watu ni maskari waanze kuuliwa. Kwa sababu hiyo sasa ni ku risk maisha ya vijana ambao ni wengi, ambao pia wajapea kazi yao watu wa content creators, na wale vijana ambao wana survive na media juu. Media zote zimejaa. Citizen huwezi enda kama ujui mtu, huwezi enda NTV, huwezi enda KTN. Sasa vijana wakatengeneza platform zao za kusurvive. Tena sasa hivi wanawaribia kazi na huwezi waandika. So mimi naambia pia public ya kwamba siti hizi media zote au maskari vile walifanya, na waomba msichukue au watu wote eti ni wabaya. Kesho uanze kumkiona kijana ameshika kamera ama kijana amechukua nini, uanze kumpiga na mawe, uanze kumumiza ya kwamba eti ni askari. Tunajua ya kwamba kama kabla mfanye kitu umuulize anafanya na media gani, ugoogle uangalie kweli hii media hiyo anafanya na yeye, kabla muanze kureact kumwapiga. Kwa sababu gani? Au vijana ndio wamefanya, au vijana wa online media ndio wamefanya watu wajue watu ngapi wameshikwa, au ndio wamefanya watu wajue kwamba wangapi wameuliwa, au ndio wamefanya kwamba watu wajue wangapi wamepigwa risasi kwa kona. So mimi naomba public musi react kujudge au watu wa online media ama au vijana ambao wanashikanga simu kwa barabara. Mimi nawaomba, kwa sababu najua government plan yao ni kumake sure kwamba wameingiza uoga kwa hao vijana na wameweka bad blood between wale online medias na public. Unaona? So mimi nawaomba tafadhali, kabla upige kijana umuumize, enda ushike umuulize media yako ni gani, akutolee. Ukipata nyewe media yake ni kiko na viewers na nini na nini, hakuna haja uache afanye kazi yake, kwa sababu hiyo ndio kitu na survive. Lakini ukipata huyo mtu ndio hiyo siku yake ya kwanza kushika kamera na kukatikati ya mamawe juu, hakuna mtu anaweza kuwa eti nataka tu kushika kamera katikati ya watu natupiwa mawe tia gasa simama hapo kama ni raia normal. Hawezi. Raia normal ataenda mali imejificha hata kwa gorofa huko juu ndio achukue. Lakini mtu ukiona ameofa kuchukua nini na unapata kuna hana media na hana nini, ujue huyo nao ni askari, hiyo malizana na yeye. Lakini hao vijana wengine musi act haraka. Mambo mengine ambayo nataka kusema, hata mkitufanya aje, hata mkifanya nini, mimi nataka nihakikishie nyinyi ya kwamba hatuwezi
wacha kusimama na Wakenya. Hatuwezi hatuwezi ogopa na tuanze kuwacha kupigania haki ya Wakenya. Kama ni kutuua, kama ni kutushika, kama ni kutufanya nini, mimi Gaucho nimekubali kuface hiyo consequences na lazima nisimame na mind yangu, na lazima nisimame na mind ya Wakenya. Na naomba wanabunge Kenya mzima, musiogope na musiungizwe baridi, musikimbie, hakuna kitu umeiba. Wewe umesema umbe girudi chini, wewe umesema fuli rudi chini, wewe umesema ya kwamba gharama ya maisha iko juu. So, hakuna haja ukimbie kama unajua ya kwamba kitu nafanya ujanini mtu, umeuliza tu ya kwamba alisema maisha ni bottom up, kuinua watu wa chini. Watu wa bunge na watu wa bunge ndio watu wa chini. Na lazima tuseme ya kwamba jamaa amefail. Na lazima tuseme na tutaogopa kusema. Hata ikuwe ni nini, mimi Gaucho siwezi ogopa na nitasimama na hiyo. Ya pili, hatuwezi wacha kusimama na Raila Odinga. Hata mkisema nini, hatutawacha kusimama na Raila Odinga. Na naambia vijana, Raila ashapigana party yake. Party imebaki ni sisi. Ni sisi vijana. Musikimbie. Raila Odinga na kina James Orengo, Gitovi Manyara, Paul Muite, wakina Mata Karua, Wangari Maitha, wakina Fibi ya Sio, walipigana nini yao. Ni wakati ya sisi vijana, na walenze kama ni vijana, sisi pia lazima tupigane. Hii inchi ni inchi yetu, hii inchi si inchi ya Ruto peke yake na Gachagua. Hii inchi ni inchi ya Wakenya. Na hakuna unga ya polisi, hakuna fuel. Akiwacha gari ya polisi akienda kwake, hakuna fuel ya polisi na hakuna fuel ya raia. Hata mapolisi ambao wanatuangaisha, hakuna school fee ya polisi. Unaona? Hata nyinyi mapolisi mnaangamizwa. Sisi hatuna shida, mimi siwezi kuwa na shida na nyinyi kwa sababu nyinyi mnaishi kwa orders. But angalia order ambayo unaona ya kwamba hiyo kifanyia kijana ya mtu, hata wewe mwenyewe kesho mtoto wako kifanyiwa, itakuwa jambo la mzuri. Unaona? Usiishi kwa order eti bora umepewa order, hata kama ni ujinga, unaenda kuwa mtu ambaye hajakukosea, ametetea maisha yake, ametetea nini yake, ndio nakuja kuwa frustrated. Mambo ya mwisho ni story ambayo inaniuma sana hata kuliko kushikwa kwangu. Ni story ya jamii ambayo inaitwa jamii ya Wajaluo. Mimi siwezi sema eti watu wanaogopa, viongozi wengi wanaogopa kutetea Wajaluo, wanasema oh, itasemekana ni ukabila, ni ukabila. Ukabila ilianza na Yesu. Msisahau hiyo. Yesu wakati alishikwa na watu wa Wayahudi, anini watu wakina Petro, wakina nani kabla asulubishwe, aliulizwa, wewe ni kabila gani? Hakusema mimi ni mwana wa Mungu, alisema mimi ni Myahudi. So kama ni ukabila, wangeanza na Yesu, ndiye alisema mimi ni Myahudi. Mimi Gaucho hata kama napigania Kenya, but lazima ni defend tribe yangu ambao ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo na sisi kimbia kwa hiyo. Wajaluo hawa kwani walikosea nini Kenya, ama walikosea nini maskari, ama Oginga Odinga alipea Uhuru Kenyatta, na alipea Kenyatta uongozi, aliwachia Kenyatta uongozi ili atoke jela? Hiyo ndio mistake walifanya. Ama hao Wajaluo walikosa Kibaki kwa Raila Odinga kusema Kibaki tosha? Hiyo ndio kitu walikosa. Ama nini hao Wajaluo walisoma, walikosea Kenya hii ambayo Wajaluo kienda wanaouwa kama ndovu, Wajaluo wanauliwa kama wanyama. Unaona? Na kuna watu wanaongelelea. Kwani Wajaluo walikosa nini wakienda huko ni life bullet? Na sayesi eti PS wa Indigria eti ni Mjaluo, ndio wakiuliwa wanasema eti PS ni Mjaluo kwa hapo kutoka Mabei. Mimi nasema na narudia ya kwamba mtuambie kama mtaki Wajaluo participate kwa election ya national ya presidency, tuwache to vote governor, to vote MPs, to vote nini presidency iko ininiwe na watu wa Rift Valley na Central ndio waamue. Sisi tuwachane nao na hiyo ni zingine waachane nayo. Unaona? Juu saa hivi jana mpaka mtu anapigwa risasi 9, jua nini? Risasi 9 jua nini? Unaona? Jua nini? Na ndio maana mimi hata hiyo siku nikikunywa hiyo damu nilikunywa kwa sababu niliona sisi si wanawake, mtu akuje akichukua akipewa tautau na anaongea lugha nyingine alafu anasema atatutayarisha. Kwani sisi ni wanawake tunatishwa na mbuzi? Sisi ni wanawake tutishwe na mbuzi? That's why mimi nilisema sasa next time ni kukula roho ya mtu, kwa sababu mwezi tutishia na nini? Hiyo system ya kugawa mapanga na nini ni system ya zamani. Sasa hivi vijana waongelee mambo ya panga, wezi tisha mtu na panga, unaguzaguza mbuzi kama DM hivi na 1000 alafu na nisi tulikuwa na approve ya kwamba sisi tumeshakata Wajaluo, nasema tumeshakata guo. Kama wewe si wetu kapa ndile, hata watu wa Israeli ukisoma Biblia ndio waende kwa vita, Mungu aliwaambia chinjeni kondoo na mpake damu kwa mlango ya watu wetu tujue watu wa Israeli.